Mambo vipi mtazamaji wa TNG? Ndo hali ilivyo, ndege zimetulia pale, as if nothing has been happening here. And of course ndo situation ambayo imekuwa tangia leo asubuhi kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport. Of course JKIA baada ya wafanyi kazi kuweka tools down na kuprotest ama kudemonstrate kuhusu swala la Adan Group taking over, ndo situation ilivyo. Subscribe takupasha zaidi.